Mheshimiwa mgeni rasmi, nitawaleta kwako mmoja baada ya mwingine. Nianze na mkimbiza mwenge wa kwanza kitaifa mwaka 2018 ambaye ni Isa Abbas Mohamed kutoka Kusini Pemba. Tumpigie makofi mengi tafadhali. Kwa ukakamavu mkubwa, kijana mnamuona huyo. Yuko tayari kubeba dhamana hii. Mwenge oye! Pemba oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimlete kwako Augusta Paul Safari. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu anatoka mkoa wa Geita. Huyo ni Augusta Paul Safari kutoka Geita. Tumpigie makofi mengi kutoka hapa hapa nyumbani. Sana mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nilete mkimbiza mwenge wa tatu. Yeye anaitwa Ipiana Alinuswe Mlilo, anatoka mkoa wa Tanga. Huyo ni Ipiana Alinuswe Mlilo kutoka Tanga. Makofi mengi kwa mkimbiza mwenge huyo. Sawa sawa. Kiongozi